Namsha kujaribu kutazama hiyo namba. Hiyo namba ni ya Burundi ni kizani. Niona mu YouTube naona wendo kwa kuna posti mashekhe, Sheikh Kasim Mafuta, kidogo na Abdallah Humid. Nikaona namba zako nikasema acha nikujulie hali. Alhamdulillah umenijibu. Naam, nikizania mjambo nyote huko ku Tanzania, Sheikh Kasim Mafuta, jambo kabisa Sheikh, Allah muhifadhi kabisa. Sisi huku Burundi kwa vijana wa kisalafi tunampendaga sana, sababu anatoa dawa sahihi, dawa ya haki kabisa. Naam Sheikh, nashukuru kabisa kwa kunijibu message. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليم.